Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo tunaendelea na kujifunza Adobe Illustrator na tutaongelea kuhusu workspace, namna gani ambavyo utaweza kutengeneza workspace ya kwako mwenyewe na kuweza kuisave na kutumia katika project zako zote ambazo utakuwa ukitumia ndani ya Adobe Illustrator. Kama unavyofahamu, Adobe Illustrator wametupatia workspace kadhaa by default. Una uwezo wa kuziona kwa kuja katika hii menu ya window, ukaja katika sehemu iliyoandikwa workspace, na ukaweza kuziona hapa hizo workspace ambazo zinapatikana katika Adobe Illustrator yako. By default unakuwa unapatiwa. So una uwezo wa kuchagua workspace ambayo itabase katika hiyo kazi ambayo unaenda kuifanya. Pengine unafanya issue nzima za painting, una uwezo wa kuklik hapa painting na workspace yako ikabadilika ikaendana na hicho kitu ambacho unaenda kukifanya ambacho ni issue za painting. So una uwezo pia kuja huku juu, hapa kuna icon ya kuswitch workspace, unaweza kuklik pia ukazipata workspace zako ambazo Adobe Illustrator amekupatia, na hata kama kuna workspace ambayo umeisave utaweza kuiona hapa. So mfano nikichagua essentials, workspace yangu inabadilika hapa. Katika video iliyopita tuliweza kuzungumza kiundani kuhusu hii workspace hapa na tukaona mambo mbalimbali ambayo unaweza kufanya. Tuliweza kuona uwezo wa kudrag hizi bar na kupangilia sehemu ile ambayo unaona kwako itakuwa rahisi kuziweka na kufanya nazo kazi, na ukaziweka hivyo. Ama unavyoona hapa nimeweza kuondoa hizi bar, nimeondoa hii control panel huku, nimeleta huku upande wa kushoto. Tools bar hii nimeisogeza hapa mbele kidogo. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya vitu vingi tu kuweza kutengeneza hiyo workspace yako vile ambavyo itakuwa rahisi kwako kuweza kutumia. So kama unavyoona hapa sasa hivi tumeweza kuipangua workspace yetu na tuna uwezo wa kuisave hii, na kila tutakapoingia katika Adobe Illustrator tukaweza kukutana na workspace hii na tukaweza kutumia katika kazi zetu zote ambazo tutakuwa tukifanya ndani ya Adobe Illustrator. Na kuweza kuirudisha workspace hii katika hali yake ya kawaida ya mwanzo iliyokuwepo, unaweza kuja tu katika hizi switch workspace ama katika hii window menu, ukaja katika workspace, ukaja katika reset essentials. Sasa hivi tupo katika workspace essentials. Kwa hiyo ili kuweza kuirudisha katika hali yake ya kawaida, pengine ulipokuwa unafanya kazi zako ulikuwa unapangua vitu mbalimbali kwa kusogeza huku kuweka huku kwa ajili ya kukurahisishia wewe kufanya hizo kazi zako, na baadaye ikawa tafrani hapa katika hii workspace yako kuna vitu vimeparaganyika. Una uwezo wa kuvirudisha hivyo vitu kwa kuja katika hiyo switch workspace, ukaja katika reset essentials na ikarudishwa katika hali yake ya kawaida. Sasa unapotumia Adobe Illustrator, sometime unapotumia hizi workspace ambazo Adobe Illustrator amekupatia, kuna vitu ambavyo vina miss ambavyo wewe unahitaji kuvitumia mara kwa mara katika project zako. Ili kuweza kuadd hivyo vitu, mfano panels mbalimbali kama unavyoona hii essentials, ukiangalia huku haina panels nyingi. Una just panels ya properties, layers and libraries. Za mfano unahitaji panels ya colors, unaweza kuja katika menu ya window, ukaja katika panel ya colors, kwa ukaja color, na color hii hapa ukaletewa katika hiyo workspace yako, na una uwezo wa kuiweka sehemu ambayo unahitaji kuiattach. Kwa mfano mimi nahitaji kuiattach hapa, nikaidrag, nikaidrop hapo, kama unavyoona ikaweza kuattached katika control panel yetu huku, na nikiclick hivi viaro ambavyo vinasomeka collapse, ita collapse kama hivi, na nikihitaji tena nina uwezo tu wa kuclick tu hapa na kuweza kuipata color panel hapa. Pia nina uwezo wa kuitoa humu katika group lililopo nikaiweka hapa, ama na uwezo wa kuisogeza huku nikaja kuiweka upande huu wa kushoto huku, kama unavyoona color panel yangu ikawa ipo huku. So una uwezo wa kufanya vitu vyote hivyo. Kama kuna panels ambazo huioni katika hiyo workspace na unahitaji kuiweka katika hiyo workspace kwa sababu unafanya nayo kazi mara kwa mara na unahitaji workspace yako kuweza kubeba hiyo panel ili usiweze kusumbuka mara kwa mara unapofanya kazi zako, basi unakuja katika window, unachagua hiyo panels ambayo unahitaji, mfano gradient, na moja kwa moja utaletewa box ya gradient kama hii. Utaenda kuiweka pale ambapo unahitaji kuiweka hiyo panel yako. So kama unavyoona hivi, una uwezo wa kudrag ukaweka panel yako ikawa inajitegemea kama hivi, layers ikawa inajitegemea kama hivi, tupu kama hapo unavyoona. So una uwezo wa kufanya mambo yote hayo kwa kuweza kutengeneza hizo panel zako na hiyo workspace yako vile ambavyo unahitaji wewe kuweza kuiona na rahisi kwako kuweza kutumia. Na baada ya kuweza kutengeneza kama hivyo, kuweza kudrag na kudrop na kuweza kuweka panels mbalimbali, kuweka bar hii kwa upande wa kulia, bar hii kwa upande wa kushoto. Hizi bar una uwezo wa kuzidrag, una uwezo wa kuclick, ukahold, ukadrag, ukaweka sehemu ile ambayo unahitaji sikae.
Kama unavyoona tumetengeneza workspace ambayo inaonekana hivi. Pengine kwangu mimi naona hii workspace ndio workspace imekaa vizuri kuweza kufanya kazi zangu. Na color panel huku mara kwa mara natumia color, na layer panels hapa na deal na layer mara kwa mara. So hata hizi panel nyingine ambazo unahitaji kupangilia kulingana na wewe preference zako, jinsi gani ambavyo workspace yako unahitaji iwe, basi unaweza kuweka kama hivi kwa kuja katika window na ukaadi hizo panels nyingine ambazo unahitaji kufanya nazo kazi. Pathfinder ukaletewa hapa Pathfinder, ukaweza kuiadi mfano huku, so ukaiweka hapa, then kama unavyoona unapata tab za hiyo panels na kuweza kuinteract nazo na kufanya kazi zako. So baada ya kuweza kutengeneza hiyo workspace yako ambao unahisi kwako wewe ndio itakuwa bora zaidi na ni nzuri kuweza kutumia katika project zako zote, una uwezo wa kuisave ili utakapoingia katika Adobe Illustrator siku zijazo uweze kuitumia workspace yako hiyo kufanya kazi zako. Kwa kuweza kuisave, just ni kuja katika menu ya window na kuja katika sehemu ya workspace na utakuja katika new workspace. Then hapa utahitajika kuweka jina la hiyo new workspace yako. Mfano mimi nitaandika Mohamed Hafidh Workspace. Okay, nita click okay, na tayari hii workspace yangu ambayo ipo hapa nimeitengeneza sasa hivi tayari nimeshaisave. Kwa hiyo muda wote nitakapoingia katika Adobe Illustrator na nikihitaji kutumia workspace ya kwangu hii ambayo nimeisave, nimeipangilia vile ambavyo nahitaji mimi ionekane na vile ambavyo nahitaji mimi kuweza kutumia, basi nakuja tu katika switch workspace hapa, nitakliki. Ama kama huna icon hii katika Adobe Illustrator yako, na uwezo kuja katika window hapa, ukaja katika workspace, then ukaja katika kuchagua hiyo workspace ambayo utakuwa umetengeneza. Kama unavyoona hapa tayari tupo na workspace hii ya Mohamed Hafidh Workspace ambayo tayari ipo selected, kuna tiki. Lakini pia kuna workspace hizi ambazo by default Adobe Illustrator zinakupatia. Kwa hiyo utakapotengeneza workspace kama vile tulivyofanya, zitaonekana hapa nazo pia. So mfano mimi wacha nichague sasa hivi essentials, na workspace yangu itabadilika, itakwenda katika hali ya essentials. Kwa mfano wacha essential hii wacha tu reset, imerudi katika hali yake ile ya kawaida. So nikiklik hapa ku switch workspace, nikiklik katika Mohamed Hafidh Workspace, utaona workspace yangu ile ambayo nimeitengeneza imekuja hii hapa, na nitaweza kufanya kazi zangu kwa urahisi zaidi kwa sababu vitu vyote ambavyo nahitaji kuvitumia vipo katika workspace hii. Wakati natengeneza niliweza kuweka, na pia una uwezo wa kuadi vitu vingine. Kwa mfano hapa ukaweza kuadi, pengine nataka color panel ya guide hii iwepo, una uwezo wa kuidrag nikaiweka huku, nataka ikae hapa chini. So unaweza kufanya hivyo, then ukaja katika switch workspace, ukaja katika new workspace, ukaweza kusave hii workspace katika jina lile lile la Mohamed Hafidh Workspace, na ukaweza kuclick okay, na ika-override ile workspace iliyokuwepo, na ikawa hii tayari umeweza kuisave workspace hii. Kwa hiyo hata ukireset haitaondoka hii bar ama hii panel ya color guide. Lakini kwa sasa kwa vile tukuisave pale tumecancel, nikireset itarudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo hata kama utapangua katika ufanyaji wako wa kazi, mwisho wa siku ukiklik katika ile reset workspace, reset Mohamed Hafidh Workspace, itarudi katika ile default workspace yetu ambayo tumeitengeneza. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza workspace ya kwako mwenyewe na kuweza kuipangilia, hichi kikae upande wa kushoto, hichi kikae upande wa kulia, hichi kikae juu, na baadaye kuweza kusave hiyo workspace. Na kila utakapokuwa unafanya kazi zako ndani ya Adobe Illustrator, una uwezo wa kutumia hiyo workspace na kukurahisishia wewe katika masuala mazima ya graphic design ambayo utakuwa unafanya ndani ya Adobe Illustrator. Nadhani umeweza kupata idea namna gani ambavyo unaweza kutengeneza workspace ya kwako mwenyewe na kuadd some panels ambazo zitakuwa zimemiss na kusave na kuweza kukurahisishia wewe. So asante sana, subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe, endelea kufuatilia channel yangu. Kuna vitu vizuri vinafuata, tutakuwa tukifahamishana. Asante sana, share na wengine, tukutane katika video ijayo.